okay, nataka ni twin hapa because kuna msee he's just less than a year in the industry. Na msee anashinda awards. He's an award winning. Yeah, he has been nominated twice. One award. Wacha ni twin. Unajua, let me just tap in into this blessing. Nakaje, Nix. Ish. Ebu chukua shot. Chukua shot ya baraka tuone vile tunakaa. Unaona, ebu turn kwa screen. Kuna hiyo wimbo ya gift muziki inaitwa aje? Inasema tempo, wapendeza gift muziki. Umeniuliza nakaje? Wapendeza. Wapendeza. Nix, leo umekuja na mistari. Nini umekula? I'm competing against myself. Unajua sasa kila kitu ni inspiration leo. Nimeinspiriwa. Hata nikwambie Eli udapo hivyo aliniinspire. Hizo quotes zote zilikotiwa jana. Zinani drive for the rest of these inaitwa hii mwaka imebaki yote. Acha zini drive. Aki leo kuna mistari. God bless you. God bless you, my brother. Umesema acha nivae. Ume blush. Nili blush kidogo. Asante, it is sana. Well. It was well. Baraka. Pia wewe wapendeza. Yes. Yes. Okay. Anyway, Baraka, karibu sana JC Sacco. We are normally not like this. Yes. I know. Unajua umeshtuka kidogo, but normally we are not like just we are better than this. We are better than this. So, unaona what we are best at? We are better than our best. So kama tunakuanga hivi leo tumesema tumetulia kidogo tunakuanga leo tumechill kiasi. Leo tumechill kiasi. Wote udai kuona macho zako. Sijui Baraka tutoe waone macho. Tutoe. Sawa. Mimi nimetoa. Ama utataka kukaa nayo. Baki nazo wewe nisani acha nikuachie ubaki nazo. Naweza sahau. Yes. Sawa, karibu anyway. Karibu sana tena. We love having our guest here just to share their stories and how they began singing. Wewe mse, less than a year already, ma award tundo zako. Mazi, yani? Ulifikaje hapo? Unaona hizi vitu? Unaona hizi? Nimepiga more than hata 10 years nikiomba. Oh my God. Imagine. So, mse atakuona tu hivyo that, Baraka bana, less than a year kwa industry na amekuja tuna, but our juice secret behind huko nyuma venye mtu unaomba. Yes. Wao wanaanga tu results. Wanaona tu results huko nje. Alafu hata tukitoka hapa ile vitu utaenda bado huko nje kuambia Mungu bado unahitaji. Watu wajui. Yes. But anyway, imekuja kwa industry so far. Watu wamekupokea kivipi? Kwa industry, mimi honestly, siwezi complain. Unajua kuna ile venye ati nitakuwa nadanganya. Nitakuwa nadanganya kabisa. Favor ya God imekuwa ni step by step ikiniongoza. Yaani mpaka saa zingine nashindwa, nimefanyaje kitu? Ni mimi. So inafika place mpaka mimi naanza kujidoubt bana. God ananipeleka na speed bana. Hadi unaogopa hiyo speed ya God. Kwa sababu sasa una achieve vitu zingine mpaka unaanza kujiuliza, hii may happen aje? But nikagundua kumbe God is faithful kwa sababu anasema anything you ask in my name I will give it. I will give it to you. Oh yes. Mbona tena umestuka? Umeniamsha na hiyo verse. So God ni faithful sana kwa sababu anything unamuitisha, wewe kazi yako ni kuitisha tu na yeye anakupea. As long as unamserve, unamuitisha na yeye anakupea. Ni faithful your design. Yes. Wimbo wako wa kwanza ule wema wako na Guardian Angel. I'm very sure watu wenye wame request ngoma za Guardian Angel already wako sorted na hiyo sababu wamefanya pale ni Baraka na Guardian Angel. Wimbo inasema wema wako. Yes. Nini li inspire hiyo song ikakuasha into the ministry sasa? Na sababu kweli ni wema wake na fadhili zake na baraka zake zinakufuata. Wewe unasema favor yake. Mpaka saa hiyo wema bado inanifuata tu kabisa. Mlipatana aje? So it's a long story. Mungu naye ni faithful. Yaani ni God na wako. Sasa yeye nakanga hivi nashindwa God unawakaje? Kwa sababu mimi nilianza kuimba tuseme 2012. Wow. But mtu alikuwa ananisponsor ki music tukafika place akapass road accident Bishop Ben akiweli maze. So mimi nilikuwa na hiyo passion ya kuimba but venye alipass kila mtu nikienda naye nikienda kwa studio ya producer fulani namwambia bana check hizi song, yani umeandika song unaimbia mtu unafunua karatasi nyingine umependa hiyo anakuambia unamwimbia hii inaisha tena karatasi nyingine namwambia anakuambia bana mimi naweza kusaidia by the way hii imenibamba lakini lete 15,000 hii 15,000 unatoa wapi na nyumba unalipa 1800 na imekushinda. Can you imagine? So hizo frustration bana nikafika place nikasema hii kitu God utakini do. So nikawaacha. Kuacha music so nikaanza kufanya hizi vibarua kidogo kidogo. Nauza manguo za madem kwa mayuni huko LD bana. Saa zingine nafanya vibarua za mkono. So kuna kampuni moja event ilikuja Eldoret. So venye ilikuja
Mimi nilikuwa kwa unit unauza manguo kama kawaida, shughuli yangu. Nikapatana nao. Wakaniambia, "Ah, tunatafuta watu wa mkono wa kuunganisha hizi machuma, hizi ma stage. Si unaweza tufanyia tukupe 500?" Ah, nikaona hii 500 nikauliza itatake how long. Kaniambia 2 hours. Nikasema kazi ya 2 hours 500. Hii si ni pesa mzuri hiyo. Nikapiga hiyo job chap chap, nikamaliza. Wakaniambia, "But hata jioni hii kazi tutafanya set down. So bado tutakupa 500 ingine." Nikaona 1000. Siku moja na nimeuzauza tu skirt. Hata siku kutoka nje ya shule. Hapo tu ndo niliuzia tu skirt, nikingoja jioni nifanye set down. But hao watu wakaniambia, "Kulingana venye unafanya hii job, unaidu vifiti sana. Fanya aje? Hii job iko huku for 30 days. Tutapigana hii job." Hivyo tu ndo breakthrough yangu, yani ilikujanga pole pole. For the first time ever nilishika 30,000 kwa mkono hivi ba. Lakini acha nikuulize, hii song yako ya kwanza, hii wema wako, ulifanya collab na tena nimeona umefanya collab nyingine the same person, huyu G-Man, G-Man. Kwani ni mentor wako? Apart from you, mimi namuitanga mzazi kwa sababu unajua mtu anaweza kupea collab. Imagine alinipea collab kama ameshinda artist of the year. Wow. Alafu kitu fani, hakuna hata mtu alikuwa ananijua. Kwa sababu mimi sikuwa na hiyo kitu ya music, but alinipea collab akaniambia wewe tutafanya hii song yako. Eh, hey, praise God. Favor. You are forever, praise favor God. Kabisa. Yes, because of time, just tell us nini. Gwanda kuuliza, hii song yako hii mpya hii umeitoa like 3 days ago. Yeah. What inspired the song? Shuka Baba ni song yenye. Wasee wengi wanapitia challenges mob. So, ni song yenye tunaambia God, shuka, watu hizi mahitaji zao, zikamilishe tu, ndio wajue nyewe, kweli we ni God mwenye unatenda. So, ukishuka saa hii, hata vipofu waone kweli ni wewe God umetenda. Yeah. Shuka visiwa skin kwa sababu unajua hizi ni vitu kila mtu. Saa zingine wewe unahitaji God kivyako, mimi nahitaji God kivyangu, huyu anahitaji God kivyake. So sisi wote tunahitaji God. But akishuka kufulfilia utakuwa na kitu ya kuniambia. Tunaambia, "Eh, mazego unajua God amenitendea." Akishuka anitendea nitaambia huyu unajua God amenitendea. Ni hivyo tu imagine. Mimi nataka kuongelesha wasanii. Yes. Kina gift muziki hapa wanasema oh muziki sijui na industry sijui kwaje. What can you just tell them to encourage them, just don't give up and keep on keeping on. Mimi kitu naweza sema na naambianga wasee kutoka kwa hati yangu ni unajua kuna watu wengine kitu wao inafanya hata mtu usiende mahali kitu ya kuongelea wasee. Unajua kuna wasanii wenye au ni kudiscuss wasee. So unapata wewe ni msanii unaanza lakini ongelea kwa msanii aja. At least amepiga step kukushinda. So, huyu msanii mwenye amepiga step ndio inafaa muongeleshe. Na pia kwa kuna hiyo talent, wacha God akutumie. Omba God work hard alafu kwa sababu ukishajiingiza kwa hizo magroup, hizi group zingine kwanza zinafunguliwa ngeza WhatsApp, ni za kuua talent za wasanii. Serious. Kuna mtu anaweza kuwa hapo hivyo na kutumia message na na kuvunja bro. Inakuvunja. Yaani wanakuandikianga message. Hivi message kubwa kukutukana kukuua moyo. But ukishajua kitu ilikueleta hapo, God ako hapo na wewe. Alafu weka mimi kwanza mimi on my side. Wacha nikwambie tu useme nini. Auwezi ni stop kwa sababu kitu yenye God aliniwekea ndani yangu. Hata binadamu wezi isimamisha. Alafu najua God ni faithful kwa sababu ukimfanyia yeye lazima atakuriward. As long as unamfanyia yeye lazima atakuriward. So hata sasa hivi nikuja hapa sijui niseme nini kukuhusu. God ashapanga life yako. Kama alikujua kabla uzaliwe sasa hivi nani atakusimamisha kweli? Amen. Sasa sijui big up wasee wawili watatu hivi wamekusupport, wamekushikilia mkono. Kwanza acha nianze na jeshi yangu Eldoret. Kai utataja wote. Siko na time. Yaani ni watatu tu. Hey, okay, sawa. Mazee kuna pale jamaa anaitwa Peter wa Malimali pale Kipkaren. Oh jamaa Mungu ambariki sana. Ana coach sahi? Sahi ana watch. Big up Peter. Ana watch mazee. Oh jamaa alipanga place ya kulala, alikuwa na place ya kuuza manguo na hizo vitu. So nilikuwa nalalanga hapo nikimchungia hizo vitu. Mungu ambariki bana. Pia alinisupport sana. Alafu sasa watu wangu bana. TM7 Heaven Music bana yenyewe. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Na Guardian Angel, Mungu akubariki. Mama yangu ukiwa Nyahururu na John unaona ana complaining. Ngoni salimi yangi kwa TV. Nisalimie sasa, take this opportunity and greet her. Nakupenda sana and may God bless you. Naishi miaka mingi uone nikifanikiwa bana kabisa. Amen. Kule matunda. Na vile tunaweza pata muziki wako sasa. Vile mnaweza pata muziki yangu ni unaenda YouTube. Unaandika tu Baraka. Baraka Music. Music with a Q. With a Q. Music with a Q. Na ni hivyo everywhere. Instagram Twitter. Baraka Music, Twitter Baraka Music, Facebook. Niko tu peke yangu Baraka Music. Niko tu peke yangu. Sawa. Otherwise, thank you so much. God bless you. Amen. May he expand you, may enlarge you kabisa. Uendele kuimba, usi give up. Amen. Okay. Siwezi give up kabisa. Ati ulikuwa na swali? Mimi nilikuwa na swali moja tu. Gani hiyo? Nilikuwa na swali tu moja tu. Sasa tuna expect nini kutoka after hii ngoma ya Shuka? What do we expect from Baraka? For the, in the next like 2 years, Evie. In the next like 2 years.
kitu mu expect ni kuona generation yenye imeziwa na baraka huko nyuma kikao. So there are people you are actually mentoring. Yeah, niko na ni venye tu sina hiyo uwezo haki honestly. Uko nayo God amekupa. Do not undermine, do not limit. Leo word ni limit. Do not limit yourself. Niko na struggle, nahitaji pesa yangu lakini unajua kumenta msa inamaanisha that atakwama financially, atakwama everything, atakwama lakini niko sure in the next 2 years God atakuwa ameweka place yenye kuna wasi watakuwa wanasema wenyewe kama si God kutumia baraka. Unajua tena si mimi God anatumianga tu mseku kubariki wewe. Sasa vile ulikuwa unasema hii magoti, rudi tu kwa hii magoti ukaombe, ukapiga kabisa, ukaombe so that Mungu akufungulie ukaweza ku mentor others. Kabisa, mentoring is really important kwanza with this generation. Sana, if you've been mentored to reach this far, you are also supposed to mentor others pia wafike pale. Mentoring is really important. Shika kila mtu mkono. Yeah. So vile umesema guardian angel alikumentor, also mentor others. Kweli kabisa. Hiyo unajua mimi nasema anga kukuwa successful si kukuwa na do. Oh, wow. At least kuona uko na watu hapo nyuma. Hebu imagine siku moja nimezeeka, niko hao nimekaa na watch TV kama leo ni Sunday. Na cheki generation yote ya gospel imepitia kwa mkono ya baraka. At least hata utaacha legacy. Hii pesa utawacha, manyumba utawacha, magari utawacha, lakini ukishashika msee, yani hata haisahau. And tumeona, indeed tumeona Mungu akishuka kwa maisha yako. Mungu, something that is really interesting. Ume make it umekuwa mzee, now you can no longer sing, alafu unaona wase wengine hata you've not mentored even a single person. Ni uchungu. I've seen people who have make it, wamefika kule juu, but hata tukiangalia hata mtu amemeta taka mmoja, hata mmoja tu umemshikilia mkono, there's none. It will not dim your light just because uliasha mwingine. Kweli kabisa. Unajua kitu hiyo kitu ni painful kwa sababu hebu imagine ushafika 50 years hakuna hata msana ku celebrate. Sikia Father's Day hata watoto wako watakupost lakini nafua kuwe na wase wengine huko nje, hata wale wase wanasema huyu jamaa that is our godfather, God bless him. That is so nice. So mentoring is important. So neza mentor someone. Yes, unaweza. I nina mentor wengine wawili watatu, but if you want me to mentor you or if you want baraka to mentor you, this is now the opportunity. First, kitu ya kwanza ukitaka msa ku mentor lazima ukuwe discipline na ukuwe na patience. Yeah. Sasa kwa sababu bila discipline hata mimi place niko, kuna place naendanga wasio naongea lakini siongei anything. I'm just listening. Kuna place nitaenda naweza ongea wasio wanisikize. Lazima ulearn hizo vitu. Ukisha learn, mimi kuna saa zingine naendanga alafu najua pia msia na comment lazima umsikize. Okay, see everything. But tena usikue mtu wa kuongea sana ati ukienda place kuna watu wamesha achieve ndio unaongea sana. Ukienda studio wapi? Tulia tusikize watu kenye wanasema. Learn, kwa sababu pia kusikiza ni kulearn. Mimi I can tell you for free that kuna place unaendanga na guardian angel, honestly sitaongea. Nitasikiza kwa sababu na learn pia mimi niko kwa process ya kulearn. But ikikuwa mimi ndio na kwa hizo meeting mimi ndio pere you will not get anything out of it actually. So ni poa kusikiza na unalearn. Yes. And also about mentoring, you know it's a relationship. So you have to pursue. Kama unataka kuwa mentored, pursue that relationship. Usiache sasa the person mentoring you to reach out to you. No, you are the person supposed to reach out to that person and do not give up. Yes, to me finalize, mentoring is important in whatever area of your life. Mentoring is important. Sasa Nix, see you're very ready. Unataka tushuke baba ashuke. Sijui kama kuna ile kudansia hivi. Kwa hiyo song tutadance kwa hivyo. Backup dancers wako hapo hivyo. Mimi napanga tu backup dancers to every artist. Sawa, let's go. Let's go. Shuka.